residents of Tessonoth not to be coerced into selling their little harvested throwaway prizes due to the relief food being given by both county and national government. Dr. Edward Oku noted that despite the area having received insufficient rains, the current rains could change their fortunes and help their produce fetch better prizes. The legislator was addressing mourners at his village during the burial. He urged the villagers to support each other, especially now that most Kenyans are struggling with basic needs. Chakula yetu imepungua. Mahindi ambayo watu wamevuna sehemu hii imekuwa kidogo. Chakula ni kidogo. Kwa hivyo nataka kuhimiza watu wetu tusiuze mahindi. Tafadhali tuweke hiyo chakula itusaidie mbele. Wale ambayo wanafanya kazi, vijana ambayo kama sisi ambayo tuko nje, tujaribu kusaidiana, lakini tuweke bidii pia. Mungu analeta mvua sasa, tupande mahindi ambayo wewe mwenyewe uliuza kwa shilingi 20 na unanunua kwa 100. Ndio nasema muhimu tuweze kuhakikisha vyakula tunaweka kama vile wazee wa zamani walikuwa wanafanya.